siasa ni sasa na sasa ni siasa. Karibu tena katika channel yetu ya Kenya Daily. Ni ukurasa wa Facebook ama ni ukurasa wa YouTube. Popote pale ambapo unatupata, karibu tuweze kuzungumza swala ya siasa. Jina langu ni Levi Onyinkwa. Karibu tena, weza kusubscribe, kushare video zetu katika mitandao mbalimbali ili tuweze kujuza wananchi ama umma kwa ujumla kuhusu mambo ambayo yanatukia. Kwa hivyo direct niende kwa mgeni wetu. Karibu katika mambo ya handshake. Handshake. Sijui jitambulishe kwa watazamaji. Mtazamaji popote ulipo, mimi naitwa Brian Ikolo, ambapo na shukran kuitwa mahala hapa ili kukuchanganulia na kukueleza kinagaubaga swala la BBI. Karibu. Derek, tuende kwa mambo ya handshake. Juzi tumeona katika ile media house fulani moja ya Nation, kuna siku ambayo ameweza kuhojiwa. Ndivyo. Na kuna kitu ambacho kilijitokeza kuhusu ule, niseme ni kama ile bromance, tunasema kwa kizungu, bromance yake na Uhuru Kenyatta. Na kuna jamaa mmoja alisema kwamba I am married to Rachel Ruto, kwamba Uhuru Kenyatta ameoa Margaret Kenyatta na wala si yeye Ruto. Kwa hivyo unasemaje, kwa sababu kwa kweli ukiangalia swali ambalo aliulizwa ni kwamba walianza ukiwa kimoja. Ukiangalia lile baraza la mawaziri la kwanza ambalo waliweza kulisoma, walitoka pale kwenye ikulu wamevalia mashati meupe, waona shati ama tai nyekundu, shati wamezikunja. Lakini sasa hivi hawaonekani hata katika kufungua miradi. Unaoni kama watu hao yule ndani, unaoni kama ndoa yao imevunjika ama vipi? Jambo ambalo ningeweza kueleza kulingana na swala hilo, kitu ambacho nafaa ukielewe vizuri ni kuwa naibu wa rais, kuna jambo ambalo amekuwa akilificha ambalo halitaki kamwe umati au wale ambao waliweka ya umma ujue kile ambacho kinatendeka. Ile swali ambalo aliweza kuuliza, alijaribu kulikwepa ile swali, kulijibu kulingana na vile ambavyo alikuwa ameuliza. Maana yake alitaka tu walitaka kujua iwapo bado kuna ule uhusiano wa karibu yeye na rais. Lakini akakwepa lile swali na kuweza kuambia kuwa yeye amewaleka kwa Rachel na Uhuru akawaleka kwa Margaret Kenyatta. Kwa hivyo mimi kuna mahali ambapo niko na tashwishi, pia niko na fikra kwa kuna jambo ambalo liendi vizuri. Nataka kuniambia point blank, niambie kwamba ndoa imevunjika ama haijavunjika. Kulingana na jinsi maneno yanavyoenda ni kama ndoa imevunjika. Nadhani kuhusu mambo ya BBI ama handshake, ndo yameshurutisha ama yameweza kusukuma ndoa hii kuvunjika. Nikidhani kwangu, kwa upande wangu, naona kwa jambo hili la BBI limeweza kuleta tumbo joto kwa naibu wa rais. Manake umeona mikutano mingi ambayo wameweza kuhudhuria rais akiwemo na baba Raila Odinga, kinara wa ODM. Umeona kuwa Ruto amekuwa akikwepa mikutano hiyo, hajakuwa akihudhuria. Manake ni mikutano ambayo inataka umati uweze kujua jambo kula BBI. Lakini ni hivi tu majuzi umesikia wafuasi wa Ruto wakisema kuwa wameona kuwa iwapo kutendelea kuwa na yale na zile campaigns za kufanya ule mradi ujulikane, anaona kuwa atakuwa wale upande wa ODM watakuwa wanauza sera zao, ila yeye bado yuko nyuma. Manake wakaamua kuwa basi watakujiunga na kile kikundi ili waweze kufanya. Tumalizane na ndoa ya Uhuru na Ruto. Angalia BBI imekuja baada ya handshake. Ndivyo. Na tumeona kizinduliwa, tukaona ile misururu ya mikutano ambayo imefanyika. Kwanza ilifanyika Kisii, kisha ikafanyika Bukungu. Ndivyo, yeah. Kisha ikaenda Mombasa. Ukiangalia katika hii mikutano kwamba ni BBI inazungumzwa ama ni siasa? Kulingana na jinsi mambo yanavyoenda, unapata kuwa BBI ni swala ambalo lina uzito wake. Ni swala ambalo linafaa lichukuliwe kama swala la kuunganisha Wakenya. Lakini jinsi ambavyo mambo yanavyoenda, unapata kwa swala hili la BBI limeanza kuwa too personal na kuwa limeanza kuleta siasa ndani yake. Ndio maana unaona, kwa sababu ukiangalia katika niseme tu kwa kweli, katika ule mkutano wa Bukungu, ndivyo kulikuwa kumetajwa, kwanza kulitajwa sana jina la Ruto hata kuliko jina BBI. Hapana. Naam. Wacha nikwambie, nikueleze kitu kimoja. Unajua ukisema kwa kulitoja jina la Ruto kuliko jina la BBI, basi huo uko mkutano wa BBI, yafaa tuite mkutano mwingine. Ndio maana nasema kwamba siasa zimeingia katika mkutano wa BBI.
siasa zimeingia ndivyo. Manake uliona pia wakiweza kuanda wale wana ambao ni wafuasi wa Ruto waliweza kuanda pia mkutano mwingine ambapo mkutano kufanyika manake waliweza kutolewa na walinda usalama mahala hapo. Na kulingana na jinsi wafuasi wa Ruto walivyoona mikutano hiyo ambayo inafanywa na wana BBI ni mikutano ambayo nia yake ni kutafuta sera za mwaka wa 2022. Unaona? Kwa hivyo walikuwa na ile wako na ile mtazamo kwa si BBI inaenda kuzungumziwa. Lakini mimi naweza kusema kuwa ni BBI manake uliona jopo lote ambalo liliweza kuwa kwenye walioteuliwa kuzungumzia swala mzima la BBI walikuwepo. Manake so, kufikia hapo siwezi sema kwa swala hilo liko na twende katika mkutano wa Mombasa. Ndivyo. Kulikuwa na mkutano na tuliona kwamba kidogo wale wafuasi wa Ruto ambao katika timu Tanga Tanga walibadilisha msimamo na wakabadilisha muziki ama tunasema densi wakaanza kuimba densi ya BBI kwa sababu tuliona Murkomen mwenyewe alisimama pale kuita baba. Hebu tuone aliweza kusema nini Murkomen. Yale tumependekeza watu wa pwani ikiwa pamoja na kuwa na prime minister na deputy prime minister lazima Kenya iende referendum. Ya pili Joe ndio uelewe usikie vizuri sana Joe. Sisi watu wa Rift Valley mzima. Sisi watu wa pwani ndio tulikuwa nguzo ya devolution 1963 kupitia KADU. Sisi ndio tulikuwa nguzo ya parliamentary system. Kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta na Moses Kuria na Waiguru ambao ni ndugu zetu kutoka hiyo region wamekubali sasa mambo ya prime minister. Hakuna kitu itazuia Kenya kuwa na prime minister, deputy prime minister na viongozi wote na lazima tuende referendum ndio wa Kenya wajipatie viongozi ambao wanataka kuwaunganisha pamoja. Asante. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. Na ndivyo hivyo kulikuwa katika kaunti ya Mombasa. Hivi tuje umeona kwamba Murkomen aliweza kusimama katika lile jukwaa akasema akaanza kwanza kusema baba Raila Odinga jambo ambalo na akasema kwamba referendum mama kura ya maamuzi sharti iwe. Unaona ni kama wamebadilisha msimamo. Ukiangalia vizuri unaona kuwa Murkomen kumita jina baba kwa upande wa wafuasi wa Ruto ilikuwa ni kama kusaliti. Manake ni kama sasa amekubali kinara huyo wa ODM kuwa ni kama ama unajua pale kulikuwa na umati wa sana niseme kulikuwa na msukumo wa ODM kwa hivyo akaona kwamba aweze kucheza na hadhira aseme baba ndipo saa hadhira iweze kumsikiza. Lakini hapana si hivyo unajua hapo awali Murkomen aliweza mheshimiwa Murkomen aliweza kusema kuwa ameweza kutazama mpangilio wote jambo lote la BBI na ameona kuwa BBI ni jambo zuri ambalo yafaa sisi kama wa Kenya tulichukulia na kulifata. Manake aliweza kufuatilia yale ambayo yako kwenye huo mpango wa BBI akaona kuwa ni maneno ambayo yanaweza saidia nchi yetu ya Kenya. Lakini pale alisema pale shida inatokea kwa hivi sasa ni kuwa viongozi wengi wameweza kuleta siasa ndani ya BBI. Ona hata wewe mwenyewe umeona BBI ni swala ambalo kwa wingi kwa wale ambao waelewi swala la BBI wengine wanasema tutafuta baba akisema sisi tunafuata wengine akisema Ruto akisema sisi tunafuata ambapo hiyo ni dhana potovu kwa akili za wananchi. BBI manake ni kusaidia kuleta Wakenya pamoja. Manake miaka zilizopita zote pale nyuma umeweza kuona kuwa katika elections tunapata kuwa kumekuwa na vita vya kabila hili linapigana na kabila lile, kabila hili alisikiliza na kabila ile. Mtu anatoka mahali fulani ameishi katika kabila la wengine anatoka kule anaenda rudi anarudi nyumbani ili awe salama. Lakini kulingana na BBI inataka iwalete Wakenya pamoja ili wawe kitu kimoja, vita ambavyo tumekuwa navyo viweze kuisha. Manake kila mwaka ambao kura inapigwa unapata kuwa kuna damu imemwagika, si ndivyo? Unajua kuna jambo moja rais alinifurahisha sana walipokuwa na mkutano ile wakati ambapo Boni Kalwale ule wakati ambapo tulikuwa na marudio ya kura kule Kibra. Baba His Excellency Ruto alisema kuwa wananchi wakati huo Uhuru alisema kuwa wananchi wakati huo hawakupigana. Manake hata wewe mwenyewe uliona ni viongozi walipigana wenyewe kwa wenyewe. Kuna Boni Kalwale unaona akasema wananchi hawakupigana. Manake akasema handshake imeleta nini? Handshake imeleta kwa hivi sasa imeleta iko na mafanikio ama imeleta
imefanya watu wamekuwa united pamoja. No. Kwa alisema viongozi wenyewe ndio wanapigana wenyewe kwa wenyewe na wakipigana hivyo unapata wameenda hospitali wenyewe mejitibu. Kwa hivyo alikuwa anataka alikuwa analeta dhana kuwa BBI italeta mafanikio makuu iwapo tutaunga mkono BBI. Ndivyo kwa jumla ama yote tisa ni kwamba unaunga BBI kwamba ipitishwe ama iwe referendum. Alafu rakaraka niseme kulikuwa na au magavana ambao wanamaliza miula ya pili, ukiangalia magavana kama gavana Kingi, Joho, Uparanya. Yeah. Ni magavana ambao wanaenda mihula ya pili. Yeah. Na ukiangalia katika BBI wameanza kuzungumzia masuala ya federalism, ile ambayo tunaita kwamba mikoa. Ukikumbuka kwamba kulikuwa na mkoa wa Nyanza, kwamba iweze kujisimamia ama iweze kupatiwa center of power. Kwa hivyo unasemaje? Kulingana na maono yangu, swala hilo naona likiwa swala nzuri. Manake kukua na mkoa, kutakuwa na the resources shall be easily channeled to the various regions. No. Unaona? Si kama hapo awali kwa hivyo sasa, okay. Kukua na mkoa mmoja unasimamiwa na mtu na labda tuseme na kiongozi mmoja. Kwa hivyo tutatoa zile expenses ambazo zingeweza kugawa kulingana na stages ndogo ndogo. Kwa maana yake tutakuwa ni stage. Lakini huoni kwamba kama county bado zimetosha? Mbona tena tulete mikoa? Sioni kukua na mkoa, utapata kuwa mikoa utapata saizi kuna county ngapi? 47. No. Si ndivyo? Utapata kuwa tukua na mikoa, tutakuwa na jumla mikoa karibu, wacha tuseme mikoa karibu 9-10. Unaona? Kwa hivyo unaona kuta hiyo expense itakuwa imekuwa reduced na zile positions, zile viti watu wengi, unaona watu wengi kwenye bunge watakuwa wamerudishwa chini na tukue na viongozi wachache ambao wanaweza kuwa na maendeleo. Maana yake wanasema panya wengi hawafanyi nini? Hawachimbi shimo. Ndio hivyo anasema Brian Ikolo kwamba panya wengi hawachimbi shimo. Kwa hivyo msikilizaji, mtazamaji katika mtandao wa Facebook ama YouTube ama pale popote ambapo unatupata, niweze kusema kwamba imekuwa ni kikao kizuri na Brian Ikolo hapa kwenye majengo haya. Lilo. Na asante sana kwa kutazama Kenya Daily. Kumbuka kwamba tutakuwa tunazungumzia masuala ya Babu Owino kuweza kuachiliwa kwa dhamana ya milioni 10 na kisha kupatiwa masharti kwamba asiweze kunywa ama kubogia pombe. Usikia ni masharti ya koti kwamba toka lakini usiende kulewa. Kwa hivyo asante sana kwa kusikiliza. Nimekuwa na mgeni wangu Brian Ikolo. Niwako mtangazaji wako Levi Onyinkwa. Kumbuka tutakuja tena makala ya BBI, makala ambayo yataweza kukujulisha ama kukuelimisha wewe kama mtazamaji ama msikilizaji wetu. Asante sana. Kumbuka fuata Kenya Daily, manake hapa ndipo. Kumbuka mnasema kwamba mambo ni kangaja, huenda yakaja na yakija kina ya hee kula nyama za mapaja, sivyo? Ndivyo, ndivyo. Asante, kwa heri kwa sasa. Sawa. Oh my, this is big. In my head, in my heart, and I know that you got me.